nam duang gojae atakala sileo apa te abalinje ma yesu apita leo pale pale kisimani kuliko kuna mtu anangoja alingoja ijalishi ilipita miaka mingapi miaka 38 lakini kuna mtu alipita pale akampata na leo inawezekana umekaa siku nyingi hata maji yanapotibuliwa mtu mwingine anakuwahi lakini leo yuko hapa anakuambia unataka kupona yuko hapa hebu twende kwenye ubeti wa pili kuna mtu atangai ajenda mzigo mengine yote kila mmoja wetu kama neno lilivyosema nilipolisikia nikinenwa hapa kila mmoja jihoji kila mmoja jiangalie kila mmoja anajijua mahali alipo kwa sababu neno linakuja kwa mtu binafsi linakuja kwa yule aliyekusudiwa Mungu afanye kazi kwa bahati mbaya
yeye anakuja kwa wale walengwa, wale ambao anaweza kuzungumza nao, wale ambao anaweza kawasiliana nao, na hao ndio anaweza kawajibu na kuwaelekeza namna kufanya. Wakati unaponyosha mkono wako ukiwa hapa madhabahuni au ukiwa huko nyuma, kila mmoja wetu tukaombe, asipatikane asiyeomba, kila mmoja akaombe katika mahali hapa. Nafikiri baada hapo nitamrushi mtumishi wa Mungu aweze kuwaombea hao waliokuja hapa kulingana na mahitaji yao. Tukaombe kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu Kristo, Mungu uliye mwingi wa rehema, usika family, tumekusikia kwa masikio yetu, umetuonyesha jinsi ambavyo ulivyoanza na Adamu, jinsi ambavyo pia ulivyoanza na kina Adamu na Hawa, vile Hawa wa kwanza na Adamu wa kwanza walivyoanguka. Oh Mungu, ukaujenga msingi. Ulipoujenga msingi kwanza kwa Ibrahimu, kuja kwa Isaka, kuja kwa Yakobo, paka kuja kufikia kwa Yusufu, ule ukamilifu. Na baadaye ukaujenga kiwiliwili kwa neno la manabii, paka kufikia kwa Yohana Mbatizaji. Oh Bwana, na ndipo akaja yule mwana mwahidiwa ambaye alikuwa ndio kichwa. Oh Mungu, akafanyika hapa akitembea duniani. Ulimtengeneza kwa muda wa miaka 40,000 ambayo ni siku nne hizo kulingana na jinsi neno lako linavyosema. Baba alitembea hapa akiwa mkamilifu, akitenda mema, akiponya wagonjwa, akipita hapa na pale. Hata shetani alimjaribu lakini alishindwa, kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu aliyethibitishwa, alikuwa nabii aliyethibitishwa, alikuwa ni Mungu mwenye nguvu akitembea hapa duniani. Oh mfano, na ndipo hapo Bwana ukamfanya pia bibi harusi wako ambaye ni Hawa. Oh Bwana, ukampa neno la msingi kama jinsi ambavyo ulivyompea Paulo neno kujenga msingi. Imani ikaja nguvu, ikaja maarifa, ikaja kiasi, ikaja saburi, ikaja utauwa, ikaja upendo na wandugu, mpaka kuja kwenye upendo bibi harusi wako mteule, mpaka kufikia katika kimo cha mtu mkamilifu. Na ukimleta nabii wako na Kristo akija kama kichwa kulifunika kanisa lake, Mungu ni mkuu, husika nasi katika mali hapa, ukaweze Baba kuhusika kwa ajili ya wateule wako. Mfalme, neno lako ni kuu sana, ambayo inakuja kimya kimya kwa mteule wako, kama ulivyokwenda kwa Mariamu, ulikuja kimya kimya na akalipokea kimya kimya na akamzaa mtoto kimya kimya. Na hata sasa ulimwengu haujui chochote, mambo yanaendelea, lakini kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya nguvu zako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya watumishi wako ambao katika mahali hapa, nasi tuko katika mahali hapa, tumenyosha mikono yetu, tunatamani kupona, tunahitaji kupona. Haijalishi tumekaa kwenye kisima kwa muda gani, kila mmoja wetu tunahitaji kupona. Akapona yule ndugu, akapona yule dada, akapona kila mmoja wao, ukituonyesha mambo makuu yaliyojificha katika ulimwengu huu. Lakini kwa sababu neno lako ni siri kwa mteule wako Bwana, nasi tunakubali Bwana kwa neno lako Baba kutufinyanga jinsi inavyohitajika. Baba, ukiwatembelea kila mmoja wao, ukiwalinda watoto wako katika mali hapa, ukiwalinda watumishi wako wote katika mali Baba Bwana, neno lako ambalo Baba imekuwa ni dawa halisi, imekuwa ni uponyaji halisi, imekuwa ni neema halisi, ikitujua jinsi maisha yetu jinsi yalivyo. Baba tusaidie Bwana, usika kila mmoja, ukaweze kuwapa Baba neema ya ajabu. Asante Bwana, asante Mungu. Leo Yesu apita, leo
Yesu wapita leo. Leo Yesu wapita leo. Leo, leo Yesu wapita leo. Apita apa leo. Sante Bwana Yesu kudundo. Mwambie kwamba asante kwa uponyaji uliofanyika kwa ajili yangu. Mungu ni mwema sana. Tumpigie Bwana makofi tena. Hey! Hey, amen. Hey, amen. Hey, amen. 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 Katika mahali hapa unatembea humu ndani, unatembea humu ndani, unatembea humu ndani, unatembea humu ndani. Maana unapomgusa unapokea. Haleluya, amen, amen. Yeye ni mwingi wa rehema, anawajali watoto wake. Ukikosa ibada kama hizi, basi Bwana akurehemu.